Kwa majina naitwa Neli Mumbi. Mimi ndo mwenye shamba. Tumepigiwa simu asubuhi, tukaambiwa kuna mwizi amepatikana huko. Na tukakuja, kukuja tunapata watu wanataka kumchoma, tukambeba tukamleta police station. Sasa amekuwa kibafu wa wili. Kila saa tukikuja tunapata vitu zimeenda. Tumelima sukuma, tuko na nyanya, tuko na hoho, kitunguu hapo. Ukikuja unapata vitu zimeibiwa. Sasa leo ndo amepatikana. Hakuwa na pikipiki na nini sukuma kadhaa za watu kadhaa hapo kwa kijiji. Kwa shamba yetu alichuna gunia mbili na kwa neighbor. Asante neighbor alienda akachuna also two, alikuwa na gunia kama nne hivi za sukuma. Alimaliza zote kwa shamba. Kwa majina kamili naitwa CPA Dennis Mutiso. Nimekuja hapa polisi kuleta mwizi amepatikana kwa shamba akiba sukuma pale eneo la Ngonda asubuhi. Sasa vile nimefika nimejaribu kupata raia wakitaka kumchoma na kuchoma hadi pikipiki yake. Hapo ndo nikamchukua nikamweka gari yangu nikamleta hapa polisi tala. Na sukuma ni zangu mimi ndo nimekuwa nimelima, nimekuwa nikiweka maji nikitoka kazi. Only for today nikapata huyo mwizi amekuja na kaiba zote complete. Mimi ndo mwenye hizo sukuma, nimekuwa nikilima sukuma for muda na kila wakati nikuja asubuhi napata zimeibiwa tu. So leo ndo nimepata huyu mama amefumaniwa hapo na wenye kijiji wakijaribu kumchoma na kujua mali ametoka na wenye wanakuaga naye. Sasa hapo ndo nikamchukua nikamleta hapa tala police post. Kwa majina naitwa Kenabika. Asubuhi ya kuamkia leo nimesikia nduru, kuamka nikapata mwizi wa sukuma na ni mwanamke. So venye nimeamka nikapata mob imemvamia, saa ikijaribu kumpiga, ilikuwa inataka kumchoma. Sami venye tumefika tumemzuia na tukamletea hapa police station. Yeah. Tumemzuia hapo akichuna sukuma, venye alikuwa anachuma sukuma venye amepatikana, wase walikuwa wanampiga wakitaka kumchoma. So tumemzuia ndo asijaribu kuumizwa sana, tumletea hapa kwa kituo cha polisi.